asilimia 70 eneo la Bondo, huku Gumbo akiwa na asilimia 55 eneo la Rarieda. Mwingine kwenye kinyang'anyiro hicho ni William Odol anayevuta mkia na asilimia 9.1. Raquel Mwigai, KTN News. Watoto watatu wamefariki maji katika mto Tana, sehemu ya kaunti ya Garissa. Yadaiwa watatu hawa walikuwa wakicheza eneo la Baraza Park kando ya mto huo, kisha mmoja wao alisombwa na maji, huku wenzake pia wakiangamia katika harakati ya kumuokoa kijana mwenzao. Kufikia majira ya saa 12, miili yote mitatu ilikuwa imepatikana. Wenyeji wanasema hii si mara ya kwanza kwa visa vya watoto kufa maji katika sehemu hiyo. Watoto unajua sasa kama hana shule wanaanza kukimbia, wazazi wanajificha, wanaingia moto, wanacheza. Sasa wakiwa wanacheza maji ilifuruta, wakawa wameanguka. Mmoja mkubwa nilisikia wakiwa wanasaidia kushika. Sasa hawa wawili alikuwa anataka kusaidia, hiyo moja ilifuruta. Sasa unajua sasa mtu akitaka ameingia maji ana mzito sana, hiyo moja yakaa hivyo. What needs to be done is there has to be some kind of a rapid response.